Maliza kula wali switi, nikupe banana. Sasa hapo umesikia? Hapo mtu eti hawezi eti mtu akala wali wote afu eti aje ndo wale tena eti na matunda. Yaani hapa yani ni bora tuweke mtu tumwekee wali na matunda. Au unaweza eti uweze kumwambia eti maliza kula nije nikupe matunda. Matunda yenyewe ndizi. Aidha tumchanganyie kwenye wali umo umo kwa juu kama ukipika wali maragwe unavyoweka ndizi juu. Kweli. Hapo kwanza inaonekana kama unamnyanyasa. Yaani hapo labda tuweke hata nyama. Maliza kula wali switi. Nikupe na nyama. Hata nyama kwenyewe. Hapo nyama si ni mboga? Uwezi ukasema eti unamwekea mtu wali, ale wali mkavu, afu ndo umpe nyama. Hamna. Yaani kwanza kwa nini umtenganishie vitu mtu? Au tumpe maji? Au soda, so. Lakini hata soda kuna mwingine anataka ale wali na soda. Tumpe maji basi. Sawa. Maliza wali sweet. Basi nikiweka sweet ya. Kuna mwingine anaweza akawa anamwimbia hata babake, si ndio? Kweli nyimbo hiyo bana. Maliza kula wali ee. Nikupe na maji. Kuna hiyo nyimbo. Penzi lako. Hata hapo kama unamwimbia hata mzazi, ukianza kuweka tena mapenzi hapo itakuja nyimbo zile. Hapo zimefika nyimbo sasa hivi ngapi? 20 ngapi? Ah, 20 kaka. 20 ngapi? 101. 101. Hebu sasa hivi ngoja tuache tu mambo ya mapenzi na nini. Mimi nimeia hapa ninayo mifuko. Umeiona hii mifuko? Tunaweza sikiliza. Wewe usikate tamaa. Yaani katika vitu ambavyo utaki kukatia tamaa ni hivi. Hii ni biashara, sawa? Hawa ni Chibu Brand, sio na print hii mifuko. Tutengeneze tukawimbo hapa. Wateja wakipenda tunaweza tukapata hela. Sasa fanya biashara nimewaletea habari njema. Hii ni habari njema kutoka Chibu. Chibu Brand. Sasa unaweza kutangaza biashara yako kwa shilingi 400 tu. Shilingi 400 unaweza weka taarifa za biashara yako kwenye mfuko. Yani hii ni rahisi kuwafikia wateja na kutangaza biashara yako. Biashara yako. Hawa ndo Chibu Brand. Hawa ndo Chibu Brand. Kaka tumekosa, umeona ilivyo nyooka? Tabii huu niachie mmoja ili hata mtu sawa, yani hapo mimi nawaza mwenzio mbele, nimefocus na vitu vya mbele, weka nirekodi. Sawa.